Wanamazingira wamehimiza Wakenya kukumbatia teknolojia ya mitandao ya kijamii kukabili athari ya mabadiliko ya hali ya anga. Wanasema mitandao ya kijamii ni nguzo muhimu ya kuhamasisha, kuwasilisha ujumbe na kuwahusisha wanajamii kuhusu masuala ya tabia nchi. Wamehitaja mitandao kama vile Facebook na Instagram kuwa inayoweza kusambaza ujumbe wa kutoa hamasa kwa haraka na kuwaunganisha ulimwengu katika kukabili mabadiliko ya hali ya anga. Wakiongozwa na Patrick Kiarie, wamewahimiza vijana kutumia ujuzi wao mitandaoni kushinikiza uhifadhi wa mazingira, akisema maandamano ya Gen Z yamedhihirisha uwezo mkubwa wa teknolojia katika kusukuma ajenda mitandaoni. Companies that they are polluting our air. And we would like to request from them, if there is a way they can get a vacant land, they vacate their companies to those vacant lands and they exchange. At the same time, it will be so reasonable for those lands that the company they are occupying, it will be expanding our maybe town or CBD. We can't live without this environment, so we have to take care of the environment. So after this, I added the Gen Zs, we can partner in this and make our world a better place to live. We are determined that our youth got much that they sit on, and it is the time that people of the Republic of Kenya, people in Africa, they embrace the work of the youth, and they know that we have a good future ahead of us as youth. Lakini tungeomba katika nchi yetu kuhusu hiyo technology tumetumia, bado tukue na mabadiliko kuhusu mambo ya tabia nchi. Katika hiyo mabadiliko kutumia social media au technology zile ziko, tunaweza kuwa na uwezo wa kupanda miti mingi, tunaweza kuwa na uwezo wa kuchunga mazingira yetu kwa njia moja au ile nyingine. Bila shaka kufikia hapo, mimi sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za KTN leo weekend Jumapili hii. Ni kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu amekuwa Filipo Mondi, lakini nataka nikuregeshe katika makao ya bunge ambapo Bistela